Yo, mambo vipi wana Nixon Brown hapa kama kawaida kama kawa, na hii ni NBTV eh? Na tuko ndani ya Bonga. Bonga ni programu yetu ambayo inaendelea kama mnavyojua. Na leo tutaongelea vitu kadhaa na kadhaa, ni tutakula tu fulani tutaongelea. Na kabla hapo acha kumpatia nafasi mwanzangu hapa jitambulisha alafu tuendelee. Yo, Combo Bansen hapa kama kawa kama kawaida yetu. Na leo tumerudi tena na Bonga yetu. Kwa hivyo make sure mteja ambao unatutazama, tunakupenda, tunakuenzi, wewe ni kiungo muhimu. Na fika hapo chini, drop your comment, pia ulike, subscribe, alafu tutazidi kwenda. Na leo tunaenda kuongelea topic nyingine ambayo imeenda viral sana, ambayo ni muhimu. Na hebu tupe bwana Nixon Brown ni watu waijue, alafu tutaendelea kujadili. Yeah, so topic ya leo ni kwamba nikusu Mwabuka, unaona? Watu unajua wamazee, watu wengi mazee wanasema, vijana wengi sasa wameingia katika uraibu wa kuchonga Mwabuka. Unajua Mwabuka kuna venye ulikuja mara kwanza ulikuwa ujulikani sana. Lakini the moment watu walivyojua, watu wakashika hiyo line. Sasa hii kila mtu anaye anachonga. Paka imefika time, paka hii kaunti ya Mombasa mazee umebaniwa na governor wetu Abdul Samad amebani hiyo kitu. Lakini sasa ukiangalia kuna venye kuna tashushi fulani na main state, yeah? Kuna venye nasemekana kwamba huyu Mwabuka ni legal. Ni legal Kenya, na kweli ulikubaliwa na paka government ina support katika ukuzaji wa huo mmea. So leo tutaongelea hiyo topic, alafu pia vile mazee usikose kushuka hapo chini uweze kusubscribe, kulike na vile kucomment, tuelezee maoni yako ni gani kuhusu kitu kubaniwa. So hebu niambie Bansen, maoni yako ni gani? Okay, on my side hii kitu imekuwa na venye ambavyo mwanzo kuna wanawake, makundi ya wanawake wanalalamika na hili swala la Mwabuka. Wengine wanasema jamaa wanaotumia Mwabuka wa ukifika kitandani hafanyi kazi inavyopaswa. Alafu mbali na hivyo hii staff imetatiza mpaka vijana, ina mtu unapata yuko katika ile hali ya kuwa hana pesa na lazima achonge. Sasa kama hana pesa na lazima achonge, itamfanya yeye pia ichangie katika kufanya uhalifu ili apate ile pesa, hata kama ni wizi apate ile pesa lakini achonge. Naona sasa hivyo ni vipengele ambavyo vinafaa viangaliwe kwa kina sana. Unapata pia umeingia paka wanafunzi pia nao umea wanautumia kupita kiasi. Sasa sisi kama vijana ambao tuko coast, je, utakuwa unasaidia ama unatudidimiza? Kwa hivyo mimi naangalia kwenye swala la gavana Abdul Samad alipokuwa anasema kuwa hii kitu ameiban. Alafu tunaja tunapata rais yeye anasema hii umea ni legal. Sasa kama hao ndio vinara ambao wanafaa sisi tuwaige na tuwafate maneno yao na wanatafautiana. Sasa swali ni sisi kama vijana ambao tuko huku chini, ambao hao ndio macho yetu, hao ndio kioo cha jamii, tunaangalia je, yupi anatupenda na yupi anatudidimiza? Je, huyu anavutia kule kwa sababu ya kuwa ya manufaa yake ama so mimi mazee, mimi nitaenda kidogo mimi nitaenda tofauti na wewe, kwa sababu wewe umesema kwamba it's okay governor kubani kubani Mwabuka, ndio? Yeah. Mimi nitasema kubani naona kama sio suluhisho. Unaona, kubani sio suluhisho, kwa sababu mimi nasema kila mtu akili kichwani mwake, kwa sababu wewe zinaambia wewe umeshika shilingi 100 haujakula, unaona, haujavaa, hujafanya lolote, then unafikiria Mwabuka. That means wewe ndo umefikiria. Umeona? Sio government ambayo imekuforce ufikirie hivyo. Ukipata pesa yako ukifanya mambo yako bila kuchonga, kuna shida gani? Wewe unapata pesa yako, unapata shilingi 100, shilingi 200. Mbona wewe usiseme bwana mimi sichongi leo, acha nichonge weekend ijayo. Ukishafika hiyo weekend,
kaa wiki moja, chonga weekend nyingine. Kwa nini usonge kila time? Unataka uchonge asubuhi. Maana mimi nishaona mtu mzee anamka. Bai saa 3 naona mtu yuko na bagi ya mguu anachonga. Jiulize amekunywa chai saa ngapi? Eh? Amefanya mambo yake saa ngapi? Paka ifika saa 3 asubuhi yachonga. Eh? Saa 3 yachonga. Ukikaa ukuta naye saa 8 yachonga. Ukikaa kidogo jioni yachonga. Sasa mtu kama huyu unaweza sema like ni akili yake mwenyewe. Government imekubali Muguka kwa sababu huu Muguka side effects zake zinaweza sema kidogo. Lakini the moment umeutumia zaidi ndio side effects utazipata. Unasikia sio kama una mke ama una dem yalamika. Nasema huyu jamaa bana anifanyii mambo vile yanavyotakikana eh. Activity yake vile yanavyotakikana akienda kitandani na mambo kama hivyo. So mimi nitasema like governor kimaoni yangu naona asinge ban. Angeongeza bei ya kitu. Ona, angeongeza tu bei. Ile kitu ambayo unauziwa 50 uzio kama 200 ama 150. Wajua maoni yako, vinyenye unayosema. Wewe wasema watu wapandishiwe bei. Yeah, na hata wewe wakupandishiwa bei wewe. Pia wao wengine ambao wanatutazama sasa hivi watakupinga pia. Kwa nini upandishwe? Kwani upandisho wala wachwe pale pale. Unajua tutajaribu kucontrol hiyo addiction hiyo kitu. Kitu ni kwamba mwanzo ukipandishwa bei uhalifu juu utakuwa instantly. Yaani mara kwa mara. Kama jamaa atakatwa vipanga sana. Ili mradi zipatikane za Muguka. Imagine ingelikuwa hakuna polisi. Sisi tungekuwa tunaishi vipi? Sasa mimi nimefikia pali pakuwa nimejua kabisa binadamu ni mtu wa kuchungwa chungwa. Achungwe chungwe paka kwa yeye mwenyewe maisha yake pia nayo achungwe chungwe na kukumbushwa kumbushwa. Laiti tukiachiwa hivi free basi ndugu yangu mimi usiamini itafikia mahali pia yani tutakuwa hatuele yani tunautumia zaidi ya vinyi mbuzi mwenyewe anavotumia nyasi zake zile. Lakini sasa mimi nitasema nini? Governor anafanya role yake kama governor. Yeah, exactly. Lakini sasa mimi nitasema like president pia yeye anafanya kazi yake kama president. Ndio maana siku leo ama jana leo nadhani kulikuwa kuna hicho kikao cha yeye na magavana mwingine wa Meru sio na nani wako na kikao kuongelea hiki kitu. Umeona? Kwa sababu anafanya kazi yake kama president. So long as yeye ashajua bwana hiki kitu kutoka kitambo ni legal kutoka ilianza 2013. Umeona? 2013 ndio hiki kitu ilikuwa legalized. Na ikawa inatumika Kenya nzima. Muguka. Okay. Mimi wajua kila mtu kwa hapa duniani na kila mtu kuna watu wako na malengo. Na wanajua kabisa wamejipangia yeye yuko hapa kesho anataka awe wa? Awe wapi? Lakini sasa yarekana pia nasi tujue kama kwa mfano kaunti ya Mombasa kuwa sisi wale wanafanya biashara. Wale wako katika biashara. Je, sisi tuwapata nini kupitia na ile biashara yao? Sijui kama unaelewa bwana Nixon Brown. Wale unajua wanatengeneza wale. Wale kadri maroli na majigari yanavyokuja huku yakileta Muguka, wale kule tunawatengenezia hao, sisi tunapata nini? Lakini wale washatumia sana. Au waza kwa na mtu mwanangu kwenye picha ama video meno hakuna. Haya sasa sana. Sawa kama hao wanatumia sana paka meno hakuna. Kwa hivyo itamaana sisi itafikia pale tutakuwa tuli nyama sisi tumekuwa vibogoyo. Wewe bwana shabiki wetu mtuelezee bwana maoni yako gani alafu tujue ni vipi kusiki. Yo so guys mazee kama unapotona tunaendelea na hii topic ya leo. Nataka kuongelea mengi kutoka sana nyinyi mazee mdu mtuambie umeona. Maana kama nilivyokuambia tumeona video nyingi sana umeona kutoka kwa watu kwa vijana especially vijana mazee wanalalamika. Kama juzi naona video nyingine sikuwa ya kisauna na bamburi. Jamaa sipo wanalalamika wanapakaza kabisa hapo wengine kutoka huko ilikoni pia. Ile siku ya tuseme kwa ni leo imbaniwa kesho yake jamaa waliongea vibaya sana. Umeona? Wale wanaongea vitu ambapo wanamponda sana governor. Paka kuna watu wengine pia mitaani wanasema kwamba governor Abdul Swamba ndio amejaribia 2027 elections. Like wanasema adhani kama atarudi kwa sababu kuna vitu vingine kama hivi anafanya. Wafikiri watu wangapi huku especially huku Mombasa wanachonga. Watu wengi wanachonga. Asilimia kubwa wanachonga.
lakini tangu wanzie kuchonga manufaa gani ambao wamepata kwa huko kuchonga? Hakuna manufaa yoyote, especially ukizidi ukienda kwa hiyo hiyo kuchonga ndani yake wamepoteza paka pesa. Wengine pia unapata anafikia mahali pa kuwa anachonga paka ametelekeza familia huko kuchonga, naenda na lala huko huko na wanawake huko anachonga huko paka najisahau huko familia. Ndio maana nakwambia ni akili ya mtu. Mwana. So hiyo akili hiyo sawa, hiyo akili ya mtu plus na huu raibu ujamaa amekosa focus kabisa. Imefikia wakati wa kuwa hii kitu imemwingia paka ule focusing yake haiko katika haiko sawa. Sasa mbona wanamtishia governor wanasema kwamba 2027 atapita? Unajua mimi naweza sema au Mogoka naweza sema hata watakuta katika 100% ya population ya huku Mombasa wanaochonga zapata hivi kama 20%. 20% ndio achonga, isimpatie hiyo kura 20%. 80% zilimpa. Okay, hata atusingie kwenye masuala ya kura sana. Wanamtishia na hiyo kitu na twende kwa uhalisia, tulichanganua ili swala kwa undani sana alafu tulilete mezani. Alafu tujue je madhara ni mengi kuliko venye ambavyo inafaa tutuishi. Kukumbuke Mbuka ni juzi tu haukuweko 2013 na kwamba kwa liga haukuweko, na je tulikuwa hatuishi? Watu wako wanaishi. Si watu walikuwa wanaishi, watu wanakaa kama kawaida, wanaendelea na ishu zao kama kawaida, lakini juzi tu umepata mtoto haizi akakidhi yale majukumu ya kuwa na Mogoka, lakini yeye ana lazima uchonge ile kitu. Aitumie ile kitu. Sasa inafikia kweli anatakikana afanye vitu ambavyo sivyo ili mradi apate ule uraibu. Wajua mimi hapo nyuma naona uligusia kuhusu vijana kukata watu mapanga kujua watu. Yeah, wengine wanaiba. Anaona ni Mogoka. Lakini paka sasa hii Mogoka umebaniwa. Hakuna Mogoka atilia mali ukizunguka hapo Mombasa kuna Mogoka. Lakini bado kuna visa vya watu kukata mapanga, watu wanaibiwa hivyo hivyo. Sasa hizo pesa wanazopata sasa hizo za kuibia watu wanaanza kuona zinunua nini? Maana wanachanga wanunua miraa. Ah, mimi nakwambia sahihi venye ambavyo unajaribu kuingiza hivyo ujue umebaniwa, lakini ujue watu bado wanachonga. Kuna watu hawasikii wewe na waelewi. Bado wanachonga mpaka sahihi. Sasa unaotoa wapi? Malaki sasa pia anasikia kwa wale pia anasikia Mogoka umeweza kuona. Kuna mbinu, kuna wale ambao lazima wanauleta. Sasa afadhali mbinu ambazo zinaletewa hiyo kitu ziwe kidogo kuliko venye ambavyo unaletwa kwa wingi. Malori magari, lakini ni mmea ambao kiupande wetu sisi tuna kama jamii ama kama watu wa coast unatusaidia na nini? Tunajiendeleza na nini? Ama tuishi tukitengenezea wao? Lakini sasa unajua kuna kama vile government inasema kwamba Mogoka unasaidia sana kukuza nchi, katika kukuza nchi umeona eh? Maana kuna takikana hapa Kenya na pia unatakana pia nje ya Kenya, nchi zingine. Sasa hata paka president mwenyewe unajua anasemaje? Anasema kuna 5 million inasemekana zitapewa na watu wa kuuza Mogoka waukuze kwa wingi. Eh? Sawa. Kwa wingi ili pesa ipatikane iweze kuendeleza inchi. Sasa wakiukuza kwa wingi kama hivyo, wavukishe wapeleke huko nje. Maana yake yaamini usiamini wakivukisha wakipeleka ule nje, unaenda unakuwa kitu chengine kule. Yeah. Si ambacho kinazidi kutuumiza kama sisi. Sasa ndio nakwambia. Sasa wewe niambie sisi kama wakaaji wa Mombasa baada ya hiyo miaka inayokuja, na maana basi ukaasilimia kubwa ya watu watakuwa vibogoyo. Ah, sasa nakwambia ni akili ya mtu. Ni akili ya mtu. Mimi napata 100 nimeenda nikala kama simba na sukuma yangu. Au mpata 100 umeenda kuchonga. That means au ndo umefikiria kivengine. Mimi nafikiria kivengine. So, au ukifikiria kuchonga, endelea kuchonga. Mimi nikifikiria kula, niendelee kula. Hapo kuna shida gani? Shida. Sio nchi inaendelea na ile pesa ambayo inapata. Kwa hivyo wewe unataka inchi iendelee, lakini hao ambao ndio wananchi wapotee. Akili kichwani mwako mtazamaji wetu huko, kwa sababu utatuelezea maoni yako ni gani. Wenzangu hapa nasema kwamba uendelee kubaniwa, mimi nasema kwamba uendelee kuuzwa. So tuelezee kwa zaidi kitu gani ambacho mwenyewe unafikiria.